Kwanza niseme kuwa Rwanda inatapatapa, inajitahidi kushika chochote kinachowezekana kuiokoa katika ghasia na kadhia kubwa kabisa ya kukosefu kwa usalama katika mashariki ya nchi hiyo, yaani maeneo ya mashariki mwa DRC. Lakini cha pili, inayo haki inapofanya mambo haya, karibu yote inayofanya ikiwemo kutishia kujiondoa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hata mwanzo wakati wanajiunga walilizungumza wazi jambo hili kwamba moja ya kitu kinachowafanya wanajiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kutafuta sio tu utangamano wa jumuiya, lakini pia usalama wa wananchi wake. Na bado wanachukua hatua nyingi nyingine, pamoja na kualika wanajeshi kutoka nchi jirani, kutafuta msaada wa kimataifa, kushitaki katika Umoja wa Mataifa. Njia zote hizi wakitaka kuondokana na kadhia kubwa kabisa ya ukosefu wa usalama Afrika, ambayo pia inahusisha mataifa mawili ya jirani, yaani Rwanda na Uganda. Na kwa sababu hiyo wanaona kama Rwanda ni mwanachama wa Umoja wa Afrika ya Mashariki na Kongo ni mwanachama katika umoja huo huo, walidhani ingelikuwa rahisi kwa ushirika wetu kushughulikia kadhia hiyo. Hawaoni majibu. Kwa hiyo ni tishio sio tu kwa utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hata sauti ya Afrika Mashariki katika mataifa, kwamba itaonekana tumeshindwa kudhibiti migogoro ya ndani kwetu wenyewe. Okay. Na tishio hili linaweza kuchukuliwa kama mkakati labda wa kisiasa wa amini na DRC kushinikiza Rwanda na EAC kwa ujumla, na kama ni hivyo, je, unadhani litafanikiwa? Linaweza likafanikiwa kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo, kujiondoa kwa Rwanda kutaonekana kuwa ni udhaifu mkubwa kabisa katika Afrika Mashariki, na ninadhani sio viongozi wote wako tayari kulifumbia macho jambo hilo. Kwa hiyo ninaamini nchi nyingine ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda na Burundi huenda zikachukua hatua ili sio tu kukemea uovu unaofanywa na wapiganaji wa mashariki mwa Kongo wanaoungwa mkono kwa karibu na askari wavamizi kutoka Rwanda, lakini pia kuiwajibisha Rwanda ili ijue kuacha kuingilia mambo ya ndani ya nchi nyingine. Na mimi kwangu jambo hili linatutia doa sana. Kwa nini Rwanda inafanya mambo kama haya na kwa nini inaendelea kuvumiliwa? Tunajua kwamba kuna mikono ya mataifa ya kigeni katika jambo hili. Lakini hivyo hivyo ndivyo ambavyo Afrika ya Mashariki inapaswa kujikusulu na kuikemea Rwanda pamoja na washirika wake wakome kuingilia mambo ya Kongo na haswa katika Afrika Mashariki. Na ni kwa jinsi gani sasa kesi ambayo imefunguliwa dhidi ya Rwanda katika mahakama ya haki ya EAC inaweza kuathiri uhusiano wa Rwanda na nchi nyingine wanachama wa EAC, kwa maana ya kuathiri kisiasa na kidiplomasia, kama watachukua hatua ama wataichukulia hatua? Ni kweli kama haitawapa haki Kongo, wana haki ya kutafuta njia nyingine. Na labda niseme kwamba Kongo walishawahi kuchukua njia mbadala za kutafuta haki. Kama unakumbuka miaka ya mwanzoni ya 2000, Kongo waliwaalika wapiganaji wanajeshi kutoka Angola, waliwaalika hata wa Msumbiji kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo Kongo anaweza kuchukua hatua zingine ikiwemo kualika mataifa mbadala kuwasaidia katika kutafuta haki na amani wanayoitafuta katika eneo kubwa la mashariki mwa Kongo. Na mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatapata athari gani kama yataichukulia hatua Rwanda sasa? Mimi sioni kama kuna athari. Zaidi Rwanda inaweza ikatishia kujitoa, lakini Afrika Mashariki bila Rwanda haitakuwa na athari yoyote, wala uchumi wake hauwezi kutetereka. Na zaidi tuseme tu kwamba Rwanda inategemea sana nchi za Afrika Mashariki kibiashara, kiuchumi, kijamii, hata kiusafiri na miundombinu. Wanategemea sana bandari ya Dar es Salaam, wanategemea bandari ya Mombasa, wanategemea reli na miundombinu mingine ya usafiri zaidi kutoka mashariki mwa Afrika kuliko sehemu nyingine yoyote. Abiria wengi wanaopita katika uwanja wa ndege wa Rwanda wa Kigali wanatoka katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo Rwanda bila Afrika Mashariki itakuwa ngumu sana, lakini Afrika Mashariki bila Rwanda inawezekana.
Na kama hali hii itaenda hivyo pasi na shaka, Dr. Marcus, ni kwa maoni yako tu, ni nafasi gani sasa mahakama ya kimataifa labda ya uhalifu ICC inaweza kuwa nayo katika mgogoro huu kati ya DRC na Rwanda? Mahakama ya kimataifa ya uhalifu lazima ioneshe uwazi kwa ushahidi utakaofikishwa na uchunguzi utakaofanyika kwamba Kongo inaathirika kwa uingiliaji mbovu wa askari kutoka Rwanda katika maeneo ya Kongo, na mauaji, mateso, uvunjifu wa haki, wizi unaofanyika katika Kongo ni uhalifu, na mahakama hii inatakiwa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahalifu kama wahalifu wengine. Kwa kufanya hivyo itawatumia ujumbe kwamba hakuna uhalifu katika mataifa utakaovumiliwa, na hivyo wachukue hatua kurekebisha kile kinachotakiwa. Na kama kujiondoa kwa DRC kutafanikiwa ama kutawezekana kutoka EAC, kunaweza kudhoofisha juhudi za jumuiya hii katika kutafuta suluhisho la mgogoro wa mashariki mwa Kongo? Ninadhani kutadhoofisha, kwa sababu kujiondoa kutamaanisha pia kwamba Kongo haina imani na wanachama wa jumuiya Afrika Mashariki, lakini pia kutawanyongonyeza katika zile hatua walizoanza kuzichukua. Nadhani kitisho hiki kinapaswa, kabla hakijachukuliwa, sasa wanachama wa Afrika Mashariki wachukue jukumu lao kwa umakini, wakijua kwamba Kongo inahitaji amani, inahitaji msaada kutoka wanachama wa Afrika Mashariki na jumuiya yake, ili kuhakikisha kile wanachokitarajia katika jumuiya Afrika Mashariki kinafanyika na uhuni unaofanywa na Rwanda katika mashariki mwa Kongo unadhibitiwa. Naam, shukrani. Swali la mwisho la uchokozi pasi na shaka, kama haya yataendelea hivi, je, kunaweza pia kuathiri mwenendo mzima wa mchakato wa huyu Raila Odinga kugombea nafasi ya AU, kwa maana mwenyekiti wa Commission ya Umoja wa Afrika? Ni kweli kutaathiri kabisa, kwa sababu Kongo ni moja ya wanachama wa Afrika Mashariki ambao wanatumainiwa kumuunga mkono Raila Odinga katika kinyang'anyiro hiki. Ukumbuke kwamba zamu ni Afrika Mashariki na wagombea wote wanatoka mashariki mwa Afrika. Ili kuweza kushinda ni vyema wagombea wakaungwa mkono kwanza nyumbani, ndipo wapate fursa ya kwenda kuungwa mkono nje. Kama Kongo itajitia matatani kuleta tafrani, kama Rwanda haitoridhika, wote hao wawili wanaweza kuwa kikwazo katika kumuunga mkono Raila Amolo Odinga katika wenyekiti wa Afrika, jumuiya ya Afrika.